Kwa majina ni John. Tunashukuru World Vision kwa ushirikiano ambao tumeshirikiana pamoja, na hapo awali tulikuwa na changamoto na wakati huu kwa ajili ya watoto wetu kuozwa mapema, watoto kutoka shuleni mapema, lakini wakati huu umeenda chini kwa sababu hiyo changamoto imeisha, na tunashukuru World Vision kwa sababu ya kutusaidia, maana watoto wanaendelea kuwa wengi. Thank you, sponsors. Bye bye. Thank you, sponsors.